ili aweke mikono yake juu yao na kuombea. Wanafunzi wake wakaombea, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie. Bwana akubariki ajishi. Amen. Tuamini na tuombee watoto wetu watoke wasiku madharani na kuwa ya mkono. Yesu. Yesu. Tuombe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yeah. Wengine wakuwe polisi, wengine wakuwe na daktari, kwa mkono yako. Tunasema Elisha tena.